Nataka kuuliza wana ODM ya kwamba mambo ya kuchukua maoni ya wananchi imegeuka sasa forum ya ODM ya kutukana watu na kuleta gusa kupiga watu. Tumeona TJ Kajwang akitake over podium ambayo inachukuliwa maoni, sasa analeta gusa kupiga watu bwana. Ingia kwa maana. Bwana. Hiyo ndio maana ninaongelea hapo mada ya Kashagwa. Tunaongea kuhusu mambo kuchukua mambo ya maoni ya watu. My friend, watu wa ODM vita ya Mlima Kenya tuwachie sisi kama Wakikuyu. Tumeona na Ruto. Wacha baba yangu Uhuru Kenyatta Migai. Mjukuu ya Mama Ngina. Kijana ya Margaret Kenyatta ni mimi. Sasa nini mnapinga? Mimi natoka Kiambu. Ndio natoka, mimi ni mwana wa Jubilee. Sio kwa asmali ya ODM. So nimejieleza vizuri. So nataka kusema hivi. Kama ni mambo ya kufanya kuchukua maoni ya wananchi, ile iko haikuwa mambo ya kuchukua maoni ya wananchi. Tusemezane ukweli. Mahali ya kuchukua maoni unaenda una sign, unakubaliana nayo ama unapinga. Lakini tumegeuka, si watu wa ODM wamegeuka sasa wana hijack. Nataka niwakumbushe, mnakumbuka BBI? Ilienda wapi? Ndio mwisho. Hapo ndio tunaelekea na nyinyi. Utajua kwamba mbona pesa na mbona rada. Ruto sio mwuru. Nataka kujua hii Kenya, ninawakumbusha. Hii Kenya hakuna mali kashago naenda. Mnataka tu bad MPs. Jana usiku tumepata wabunge 15 kutoka Mlima Kenya. So tunageni wabunge. Basi Tuesday ni siku mahali ya kupiga kura, mtakamua ng'ombe ambaye imekamolewa kitambo. Tumeshakamua ng'ombe yetu bwana. Mwende mjipanga bwana. Mpunguze joto watu wa ODM, mimi vita si ya ODM. Amokupigia Ruto kura. Muachie sisi wa Kikuyu tupambane na Ruto. Muachie sisi kwa wa Kikuyu tupambane na Ruto bwana. Kenya sio mlimo. Watu wa ODM hivi na si yenu, hivi ni wa Kikuyu na Ruto. Enda kwa mlimo bwana. Muachie sisi kama watu wa Kikuyu tupambane na Ruto. Enda kwa mlimo bwana. ODM hivi vita yenu bwana. Na wewe Kikuyu. Kenya ni yetu. Mama ya kuchukua mama ya kura ya maoni imegeuza jikwa. Ndugu zangu. Nataka kusema hivi. Bila kuaficha. Ukimalizia. Ya kwamba inadaiwa, nimesikia mbunge mwenzangu amesema kwa mheshimiwa Geoffrey Rigathi Gachagua useme kweli. Ati ameiba tu, ameiba 5.2 billion. My friend, kuna mtu anajenga estate Singapore. Kuna mtu anajenga estate Australia. Kuna mtu amenunua Boeing. Ongeza pesa wewe. Ongeza pesa moja. Ongeza pesa 14 billion akanunua tena kupeleka UK. Bwana sisi sio wajinga bwana. Ongeza pesa. My friend, tukiondoka shaka tunaanza na nani? Na Ruto. Tunaanza kwanza pesa ingie bwana. Tukianza kutengeneza kesi tunaanza na nani? Na Ruto. Hakuna siku tutawacha shingo, tunatoa tumbo. Hakuna. Tunaanza na kichwa tukiteremka chini. Kufa dereva, kufa makanga, Ruto must go. Ndio kashaka mfuate. Mwache hiyo mambo yenu. DJ. Nataka kusema hivi. Nimeweka 250 so msipimie hewa. Nataka kusema hivi. Maswala no bwana spika. Maswala ya siasa. Lazima tukubaliane sisi wenzetu bwana. Kwanza hii mjadala nzuri, kila siku mlete unipe pesa ndio tupige siasa hapa. Nataka kusema hivi. Wataka kuona watu waone maana pesa, wako na pesa gani? Ruto amechukua pesa mpeleka Singapore, wako na pesa. Mungu na pesa. Amuona bwana, sio bilioni ameongelea 1000. Watu wakashagwa. Amuona pesa bwana. Nataka kusema hivi. Pesa ya wizi. Kama kashagwa ameiba 5.2 billion. Je, mdosi ameiba ngapi? Mdosi amenunua ngapi vitu ngapi? Ah? Tunaanza na mwizi mdogo. Nataka kusema hivi, nimesikia mbunge mzangu amesema kwamba mambo ya afya. Afya amekuwa devolve kwenye county government, sio kashagwa. Soni shuga imeliwa, kashoko ndiye alikuwa mbunge, soni huko. Alikuwa hiyo. Ti.
Okomba nani? Mheshimiwa gavana wa Migori, Mheshimiwa Chila yako ameshindwa kulipa stima. Kula Migori imekatwa kwenye hospitali na jengo la serikali. Ni mashamba ndio yamekuja kupasa ya kupasa stima. My friend, lakini kuja peni mbili bwana. Mashamba sio tusitay. Mashamba hadi mali popote. Mashamba sio. Mashamba is our property. Tuta protect our deputy president elected, not nominated. My friend, Mheshimiwa Spika, nikimalizia. Nikimalizia Mheshimiwa Spika. Utaulizwa swali unakuuliza. Tunasema imba na Spika. Tunataka imba na Spika bwana. Aulize na pesa. Aulize na pesa. Wewe swali. Kama ana pesa tulie bwana. Sisi tunaridhika bwana. Nataka kusema hivi. Nimesikia watu wakipayuka ya kwamba mambo ya maendeleo. Kashaka akisema huko mabitani maendeleo haifanyiki. My friend, ask your governor. Wani Kashaka ni governor wa Migori. Kashaka ni governor wa Homa Bay. Kashaka ni governor wa Kisumu. Kashaka ni governor. My friend, governor wetu wa Nyasa wafanye kazi. Wacheni na mambo ya Kashaka. Kisii ilijengwa na Nyachai. Sisi tukiingia kwa serikali ambayo tumesaidiwa. Baadaye tupeleke maendeleo, tunachukuma Kashaka. My friend, usiitishe na pesa bwana, mimi ndio pesa bwana, mimi ndio Kashaka. Jukumu lete bwana. Jukumu ni ya kuongeza na kumalizia. Nikimalizia hatu watu waomba kusema watu waomba kuna ghorofa mbili wamepewa siti na Ruto. Tolea. Na ghorofa mbili. Tolea bwana. Sio maendeleo. Maendeleo gani? Tolea bwana Spika. Wewe pia umekuwa kwa Ruto. Nataka kusema hivi. Kuna 50 hapo. Nataka kusema hivi. Kwa mambo ya uchungu bwana Spika, nikimalizia. Ya kwamba sisi kama watu wa Western Region tumegeuka kama chombo. Ninyi kama Western Region, badala mkiingia kwa serikali mkule, ninyi mnasema kwamba Kashaka ondolewe. Kama mnataka kujua Waluya ni wajanja, ndio Waluya next 2027 Waluya ndio wanakuwa deputy president. Waluya watakuwa ninyi mlie bwana. Angalia Dimas Barasa alikuwa anapiga Kashaka wakati wa kupeleka mswada wakatika kwenye bunge. Dimas Barasa aliingia mjini akaambiwa na wetango la wate mchezo kijana. Tunaingia serikali 2027, Ruto tunampeleka nyumbani. Hiyo ni siasa safi. Sasa watu wa ODM ndio wameja mambo ya serikali. Nataka kumaliza kusema hivi. Tufanye siasa ya maendeleo bwana Spika, tufanye siasa ya kujenga. Tuache siasa ya kukuja kublackmail watu. Mimi ninasema hivi nikimalizia kwamba hakuna mahali mheshimiwa Rigathi Geoffrey Gachagua anaenda. Na akienda, my friend, tunaanza na Ruto za 12. Gachagua must go. Kenya ni yetu. Gachagua must go. No. Protect me bwana Spika. Malizia. Kwa 30 second. Kwa 30 second bwana Spika. Nasema hivi. Omba ukimalizia. Nasema hivi bwana Spika. Omba utoke. Mambo ya corruption. Mambo ya corruption. Nauliza mara ya mwisho. NHM imekulwa. Nikashangwa ndiye amekula NHM. Ndio. Hey. Ndio. Kwani ulikuwa wapi? Hebu ndio swali. NHM. Nikashangwa ndiye amekula. Kwani ukumbuki? Kwani umesahau? Ndugu yangu. Ika kuna baba ameleta mpya ambaye koti imekataa. Ambaye anajua jina lake ni sweep ama si? Shama wote. My friend, hatuwezi kufanya mtu akue tajiri ataondoa NHF alete kampuni yake tajiri. Tumekataa. Hatumekataa. Kashaka aende. Mheshimiwa Rais alete arudishe NHF kwa sababu watu wanakufa zutali kwa sababu wamekula pesa ya NHF. Niangalie wabunge. Hatutakubali kutajirisha mtu bwana. Usikuwe kama nyenye nyaoni kundule anaona mwenzii bwana. Hivi ndio mmepora Kenya. Kashaka hana deni ya mtu bwana. Asante.